Manny Tyras. Manny Tyras, your deputy chairman, Woodley Welfare Association, ya tenants na wakaaji wa Woodley. Na kwa niaba ya wakaaji wa Woodley Estate ambao wametupatia hiyo possession, tungependa kuwaelezea ukweli wa mambo kuhusu wakaaji wote wa Woodley. Hawa ni watu ambao wamekaa Woodley kwa muda mrefu. Baada na wakati Woodley ilijengwa. Wakati ilijengwa na Sir Woodley, na akaweza kusettle most wale ambao wanaishi huko, ni watu wale wameshafanyia serikali ya taifa hili letu la Kenya kazi. Wengine wao ni wale walipigania uhuru wa nchi hii yetu ya Kenya. Na mnajua mzee kama Ocheng' Oneko, na mnaelewa tena Luke Oboko na wengine wengi, hata Mheshimiwa Onchena, kina Midika na wana tena Abali, wameshakuwa wanaishi katika hizo hiyo sehemu ambapo tunazungumzia juu yao. Wengine wao kwa sababu ni wengi, na historia ya Woodley inajulikana, na tunajua watu wengi wale wameishi katika hiyo area ya Woodley ambao wametumikia nchi hii yetu ya Kenya. Wengi wao ni wazee, na wengine wao wameshakuwa wagonjwa kwa sababu ya kusikia mambo ya demolition ya hiyo area, because they knew the place as their home. Na wanashangaa wengine wamepata magonjwa ya blood pressure. Hata asubuhi hii tungekuwa watu wengi kuja hapa, almost the whole estate. Lakini wengi wao kwa sababu ya yale mambo imetangazwa bila kuhuzisha hawa katika public participation ambaye iko katika sheria ya nchi hii ya Kenya, ambayo hawajaweza kuhuzishwa, wameshangaa sana. Unakuta mzee mmoja hawezi amuka, yule mwingine hawezi amuka, kina mama na watoto wao na wajukuu wale wanaishi katika hiyo sehemu wameshangaa kusikia wamepewa notice ya kutoka sehemu ambaye wanaita Woodley their home. Wameshakuwa hapo Woodley, wamekaa na wamelelea watoto wao hapo, and they know very well that is their home, na hakuna sehemu ingine ambao wako naye. Hawa ni watu wangetakiwa wawe wameshapata hizo nyumba za Woodley. Hii mambo ya Woodley imekuwa katika orodha ya mikutano mingi, imeshazungumziwa katika parliament. Pole na kwa mheshimiwa Rohyu ambaye sasa ni marehemu, that Woodley iwe moja ya estate zile zinatakiwa nyumba hizo ziuziwe wakaaji wa Woodley. Lakini ikafika mahali ambapo wakati ilipitishwa wauziwe wale walikuweko hapo mbeleni, wakachukua marafiki yao wa kutoka nje
ya estate hiyo ya Woodley. Lakini Mwenyezi Mungu ako pamoja na watu wa Woodley. Hiyo haikufanyika. It is in public domain. Hii mambo ya uzaji wa Woodley kwa wale wanakaa. Mambo ilienda vizuri, ikazungumziwa katika bunge na ikapitishwa katika bunge. Lakini wasariti wengine hawakufanya vile ilitakikana. Na ndivyo watu wa Woodley wameketi na hofu mingi sana, na wakawa na shida nyingi sana. Na mabwenyenye wanakuja wakiangalia, wataangalia, wanaona Woodley hii ni sehemu ambayo wangeapenda hata hawa kurithi Woodley. Wangeafanya vile ilipitishwa, hakungekuwa na hii kutafautiana au mambo ya ujenzi. Hata Woodley yenyewe haingekuwepo, kwa sababu wale walipatiwa nyumba za Woodley instead of giving them or allocating them or selling them to the people who are real and genuine tenants of Woodley. Hakungekuwa Woodley. But we, the residents of Woodley, the tenants of Woodley, Mungu alimetupatia nafasi ya kupigana na hawa, na waka back off. Lakini Woodley ikabaki vile ilivyo. Even our county authority hawangekuwa na Woodley, wanasema hii ni ya county au ni ya city council, kwa sababu haingia kuweko. Lakini we have fought because we want to maintain Woodley the way it is, na kulingana na sheria, na kulingana na sheria ya kwamba those people can own these houses pamoja na watoto wao. We have done all we could, watu wa Woodley, na wame maintain Woodley vile ilivyo. Kumekuwa na kesi hapa na pale, lakini tumesema ya kwamba tunataka hii mambo ipite mipaka. Hakuna mtu hatujazungumzia. Hata the former member of parliament yule alikuweko kabla ya hii election ya sasa, bwana Imran, ametetea Woodley, amepetetea watu wa Woodley, na angeapenda kulingana na watu wa Woodley waweze kuwa wamepata hiyo nafasi. The political people wale wako hata saa hii, hata MCA tumeenda na yeye mpaka City Hall, na tumesema ya kwamba, na yeye akasema yeye atasaidia watu wake wa Woodley ili waweze kupewa hiyo nafasi, waweze kununua Woodley, waweze kununua vile ilipitishwa kotini na kulingana na sheria vile ilivyo. Tuko na mashule hapo, tuko na playing ground kiko hapo, na wakati tumeketi tumeona contractor amekuja anataka kuchukua hiyo nafasi ya watoto ya kuchezea. Tuko na primary school ya Woodley Primary School hapo, na kiwanja hii ambao watoto wanachezea ndio wanataka kujenga, na ndio wanataka kuja wajenge hiyo kiwanja ambacho it is the only field imebaki katika hiyo sehemu. Tukiwa hata na mikutano ya area yetu ya Woodley, na iwe hata ni mkutano kubwa, watu wote wale wa kutoka hata Kibera, kule Kibera yenyewe huja wanakutana na wanafanya baraza zao katika hiyo uwanja. Na hatungependa hiyo uwanja vile vile ichukuliwe, kwa sababu ni kunyima watoto wetu nafasi ya kuchezea. Naelewa ya kwanza au ya kwamba Woodley iko na social hall ambaye imechukua muda mrefu sana
huwa imerekebishwa, imetengenezwa, na contracts zinapeanwa every year, na pesa zinawekwa kila wakati katika budget, ziko katika mipango, hiyo mambo yote iko. Lakini igari imechukua muda mrefu kumaliza hizo social hall, kumaliza hiyo sehemu ya watoto kuchezea. Kwa hivyo hata stadium juzi muliona vile ilikuwa ya udu. Na sasa hii nafasi itachukuliwa. Tuko na hospitali hapo in the same, next to that field. Wataweza shuali kuchukua. Wanataka kubomblea hawa watu wetu manyumba. Si tufuate ile sheria hiko, ili tuweze kuwa tumepata hiyo nafasi ya udli, na tumepata nafasi sisi wakaaji ambao wamefanyia serikali hata kazi kwa miaka mingi, ambaye ingine ni wazee wa kongwe, even hawa freedom fighter tumesema. Surely, hiyo diyo zawadi tunaweza wapatia. Tunajua, na tunajua tumeketi hapo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na tunaomba Mwenyezi Mungu hata na serikali ya Kenya itaona hiyo nafasi ya kuweza kupata hizo na nyumba imekamilika. Wanakuja kwa uwanja, wanaangalia, wanakuja kwa nyumba hizo, wanaangalia usiku na mchana, hata wakaaji wa huko hawapati usingizi. Watu wakija kuangalia sehemu zile wanataka kugrab. But tuko na wakili wetu, na tukaenda kwa wakili ili tutieria. There's a lot of land. We're talking about urban generation or getting a new place. There's a lot of land around there. I don't know. There's a lot of land there which they can use. So you might say we are not against regeneration, but we are against affordable generation. Some of those fellows who are there, the third generation, they are the children of the former owners. This process was bungled, I think, 1992, 1993. Otherwise, we would not be talking about it anymore. The matter would have been sorted out. There was even a cabinet memo saying that the people who are there should be allocated the sitting tenants. So in any case, if the county, and again, the fears we have are the projects like Jivaji. If you go to Mombasa, there is Pakistan. They have not been able to finish these things. How are they now? Is anybody assured that this environment will work? That's the fear. Most of the council programs are, they have not gone, I mean, county government programs have not gone that far. Thank you very much.